Kwa siku mingi tumejua kwamba Diamond Platnumz amekuwa na azimio la kuwekeza katika usafiri wa anga. Siku ya leo ikiwa ni Machi 22 mwaka 2023, Diamond Platnumz aliweza kuonekana na mkuu wa usafiri wa anga katika afisi za Tcaa, na wengi wameweza kuja na kuweka wazi kwamba alikuwa anamalizana na makubaliano ili kuwekeza katika sekta hiyo kama ambavyo imekuwa ni ndoto yake. Na kama ni kweli Diamond Platnumz ameweza kuwekeza katika usafiri wa anga, basi itakuwa ni milestone kubwa sana kwake, kwa sababu ni kitu ambacho amekuwa akikiazimia sana kwa muda mrefu. Ikumbukwe taarifa hizi zimeweza kuwekwa wazi na Baba Levo, na pia kwenye page ya Wasafi TV wameweza kumpost Diamond Platnumz akiwa na mkuu wa usafiri wa hali ya anga. Na kwa hivyo tunangoja habari zilizothibitishwa na Diamond Platnumz mwenyewe. Je, tutegemee